pia Bwana siku ya leo mfalme najua uwezo wako ni mkuu najua nguvu zako ni nyingi baba umetenda wakati walipokuja hapa Bwana niliona machozi yao kwa moyo wao walishindwa hata na kuongea wengine tulienda mpaka tukaona Bwana wanalia kwa machozi yao baba nikakuita na Mungu kupitia mtumishi wako ukatusikia siku ya leo tunakushukuru kwa sababu ni hapa hapa tulianza lakini hii safari Bwana ukatuonyesha uko pamoja nasi ukatuonyesha Bwana unatupenda wewe mfalme baba tunajua uwezo wako ni mkuu baba tunajua nguvu zako zinatosha baba tunajua baba umetutendea ninajua Bwana hii familia Bwana unaenda kuipeleka mbali unaenda kuinua unaenda kufungua njia unaenda baba kubadilisha maisha yao Bwana kwanza wakati huu Jehova tunajua Bwana baba wewe ni mkuu wewe ni Mungu uliyejaa nguvu na utukufu wewe mfalme Mungu wako nitaagotea Jehova ndio roho yake Bwana nishuhudie Ili mwona mwoto yukai. Leo kumanina. Mwana ninge kora hini mwoto. Dolo shiao shiete mwana ni. Ukijira te mere atere. Matike tige mere hini. Nane majoma mwoto makire. Leo manjite ete. Loka maenya mwana ni. Uka matoko liya mama. Mwoto nene yore takia magia. Ate nego kireki. Joma mwana ni wako. Ukijira te mere atere. Matikari ya makireki. Nomo doyo joma he. Usione kirete ki ndono papa moda maki ndoma hota mwenye kaisho ndelele mutumire wa ndono jehova moda maki bale dala kunino bale dala kunino ndira na igero na ire na kumadina kunina family kunina mavera kunina jirashiao ndono ndio malikanete na ndira ya magegania ndio malikanete na ndira ya magegania moda maki mwega Mwadani kidago shokelia kaya Betondwe kabofa Wendewe kihoti Wendewe otumura Wendewe kaya Yaterelia na mudia Kutire kayoke Hatika we Jehova Wajia moko ine mwaku Kome kota ita Jehova Kutonwe kuma barani Gai woto we otumura mwaku Mena balera maake Mala kutara kolika Kuma mwadani wa mwoni Ewa kwa malika Bama kwa chinda la Yesu Jehova wakumbuke baba kutana na mahitaji yetegua kutana Jehova na uwezo wako baba tunajua kuna wale walikuwa kidima nao Jehova ni dima lakini sasa Jehova miujiza yako Bwana imetenda kazi tumekuona Jehova ukinena ukiongea ukisema lakini baba uliongea tukakusikia baba sio pesa Sio wanasiasa, sio nguvu, sio kuwa mtu amesoma, sio werefu, lakini baba, ninajua ya kwamba, ulitaka kuonyeshana utukufu wako. Unaitwa baba, ni sababu unatenda, kumbuka hii familia, kukua njia zao, kwanza sasa Bwana, watarudi kazi, wakafunguliwe, zile kazi walizokuwa wakitenda, baba neema yako, ikashuke mfalme, katika hizo kazi. Kwanza sasa Bwana, tunatangaza ufanikazi kwa sababu waweze kai fungua milango yao iliyokuwa imefungwa fungua Jehova hasina zao zilizokuwa zimefungwa fungua njia za pesa mali zilikuwa zimefungwa wafungulie mpaka kutana nao Jehova kutana na mahitaji yao kutana na njia zao kwa sababu wewe ni unatenda my Lord my God ninajua Jehova katika hii familia utawainua baba kama kudai mmoja ambaye ako na shida ya mwili Mungu mponye sababu wewe ni unaponya kutana na mahitaji yake katika mwili wake Bwana baba ukamwonekanie pia Jehova jina lako likainuliwe kwanza sasa Bwana tunatangaza Bwana kuinuliwa na kubarikiwa tunatangaza yeye mfalme neema yako kushuka tunatangaza Jehova jina lako kuinuliwa kama ulitenda Mungu wangu Jehova Mungu ishinde milele walikuwa na kilio lakini kilio sana nikicheka yeye mfalme nikicheka Jehova nikicheka mahali pana nikicheka Mungu tutana nao Jehova baba kwanza siku ya leo tunafungua
kuwa Jehova. Yes. Kilichokuwa kimelazwa. Mighty. Baba kiachiliwe. Kilichokuwa kimefungwa. Yes. Kifunguliwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika kazi za mikono yako. Yes. Baba kutana nao. Kutana na haja zao. Achilia upako mkubwa. Jina lako liinuliwe. Kwa sababu wewe unaitwa Bwana. Yes. Mungu uishiwe milele. Baba unastahili. Sifa na utukufu. Yes. Sikurudie Mungu. Kwa sababu umetenda. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Katika familia. Kilio kimekwisha. Katika familia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba tunajua. Baba. Utazidi kuwa pamoja na Mungu. Utazidi kuonekana. Yes. Baba na hii dhabihu. Yes. Ambayo imewekelewa katika hii madhabahu. Amen. Baba kuanza siku ya leo. Amen. Ni sababu wamekuja kutoa sadaka za shukrani. Amen. Kwanza siku ya leo Bwana. Yes. Wameshukuru Bwana. Jesus. Atabana dawa. Yes. Kukua milango hii. Yes. Kwanza siku ya leo. Jehovah. The spirit of rejection. Yes. Ukaondoka katika maisha yao. Jesus. Mungu wakubalike. Yes. Katika kila industry. Jesus. Wakapoenda Bwana. Yes. Mungu wakubalishe. Wafanye kazi. Jesus. Wafanye malipo. Yes. Wabarikiwe. Yes. Waenguliwe. Yes. Kwa sababu wewe ndiye unainua. Mungu najua. Neema zako zinatosha. Yes. Mungu ninajua. Uwezo wako ni mkuu. Hakuna kingine kama wewe Jehova. Neema yako inatosha. Baba tunakuomba. Baba tunakuomba. Watu wako wakujue. Baba wamekujua. Na wamekufahamu. Kwanza siku ya leo neema yako itatosha. Utukufu wako utatosha. Patana nao wewe Mfalme. Patana nao Jehova. Sababu Jehova ukipatana nao utakushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata Amen. Una kitabu kimoja